Hamjambo ya sherehe. Mna furaha? Sawa, kabla sija sema acha mke wangu asalimie. Mungu mtakatifu, Mungu wetu, nako na basarisi bosi, na bageni bosi, na bana ba kibaga, na bosi ba kutuji, ani kuchesa ni mami mirembe bosi, mirembe chupo yazi, mirembe mirembe, Bwana Yesu asifiwe. Ko Janet. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wale watu wote kutoka Kiptile wemu wa hand tu. Asanteni. Mimi najua kuhani Peter Kibwaga, nimekaa naye Kisumu karibu wa miezi 6-7 nikiwa kwa New Life Training Center, ambayo nafasi hiyo nilikabidhiwa na Profesa John Mwerese Kivuli kati ya mwaka 1989-1990. So ni mzee mzuri, tulikaa naye vizuri, hakunichapa, alinifundisha vizuri, hata mimi niko kuhani kama hisi ni vizuri. Watoto wa Peter Kibwaga na waheshimu walikuwa wazuri kwangu hata wakati tulikuwa Kisumu. Mungu awabariki sana. Ni hayo tu. Mungu awabariki. Kwa majina ni Bishop Stephen Mdebu Kiptile, tunafanya kazi pamoja na profesa. Mungu awabariki. Mwisho, mimi ni administrator, general senior administrator, African Eastern Nineve, Nineve Church, Nineve Headquarters. Tunashukuru sana Bwana Adebe, this is the unit we want. Tunatarajia Yesu kuja mara ya pili, na Yesu anakuja kunyakua kanisa ambalo ni kanisa takatifu. Kwa hivyo the unit ambayo nimeona hapa kama administrator is a very good unit, na tuendelee hivyo. Mungu azidi kutubariki tukingojea kuja kwa Yesu mara ya pili kutunyakua ili turidi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Mzee Kibwaga, nafikiria siku ndio hii. Hata jana ulikuwa Nineve asubuhi, the other day ulikuwa huko saa 12 asubuhi, basi siku ndio hii. Profesa ndio huyu. Tunataka tujiandae tusikie. Senior Bishop Agutu, karibu. Tuletee wageni wetu ambao wamekuwa wakingojewa kwa hamu. Baba wetu, profesa, pamoja na daktari, na waumini wote wa ngazi ya juu wa kanisa, mjambuni wote. Jambo tena. Jambo tena. Jambo tena. Asante. Haleluya. Mkutano yote kwa jumla. Sasa mimi siwezi kurudia maneno mengine. Ninataka kumwambia baba vile Mungu anachofanya kazi katikati yetu hapa kwa sherehe hii, tumeleta sisi ndoa moja. Kondoo ile simama. Kondoo leo amepata, anaingia kwa kikundi. Ndio salamu kidogo. Maana Mungu wa Israeli amefanya kazi tu. Anaitokeza mwenyewe. Na leo hii najiunga kwenye salamu. Jambo na Kristo wote. Mimi naitwa Jairus Mzuma Sudi. Hapa niko kwa mjomba yangu huyu Peter Kibwaga. Lakini mimi najiunga na nyinyi mwasali kabisa kwangu, na mimi naenda nyinyi saa hii saa hii. Jina yangu Jairus Mzuma Sudi. Mimi naenda na ubiri sana sana. Wameubiri kwangu zaidi. Lakini leo nimefikia mwisho. Amen.